Last show of Chicken Kurana ni movie ki hindi iliyotengenezwa na Ronnie Scrivala, Siddharth Roy Kapoor na Anurag Kashyap na iliongozwa na Samir Sharma, ikiwa ni filamu yake ya kwanza kuongoza. Omi Kurana wa London ndoto zake zimemalizika na yuko kwenye mkakati wa kukimbia kutoka kwa gangster hatari wa Uingereza ambaye anamdai pesa. Omi anarudi kijijini kwake alikotokea huko Punjab na kujifanya mwanasheria mzuri kutoka London. Mengi yametokea tangu Omi alipokimbia kutoka nyumbani kwake mwongo uliopita baada ya kuiba fedha kutoka kwa babu yake Daji. Mzee huyo akawa mgonjwa na kusahau mapishi ya siri ya Chicken Kurana ambayo yalifanya Dhaba Kurana kuwa mgahawa maarufu huko Punjab. Mchumba wa Omi wa utotoni Harman anatarajia kuolewa na binamu yake Jeet, ingawa inaonekana hana furaha sana kuhusu hilo. Kuongeza matatizo ya familia, Kurana ni pamoja na mjomba Titu ambaye yuko katika hifadhi ya vichaa. Je, Omi anaweza kufunika udanganyifu wake na uongo kwa muda mrefu, hata kama yeye anajaribu kuokoa mapishi yaliyopotea ya Chicken Kurana? Kupata jibu, basi tafuta filamu hii iliyoigizwa na Kunal Kapoor, Huma Quraish na Rajesh Sharma. Pata burudani ya muziki, kisha tutaendelea na filamu nyingine. लायर नहीं, लॉयर। मैं क्रिमिनोलॉजी की रिसर्च कर रही हूँ। इन क्रिमिनल्स को कैसे खत्म किया जाए? इससे डाला जा सकता है। ये क्रिमिनल्स हमारी सोसाइटी के वो गंदे धब्बे हैं, जिन्हें आग से डालकर भी मिटाया जाए, तो भी कम है। इन गंदे बदमाशों को गरम तेल में उबालकर